Yambe kukoma nanake wakoma ni ya mase mawe ya bawe. Na kama ni ya mazi mawe ya Garden Hotel masako. Adhiani night. Mukita Adhiani night. Usio mwaka weba? 2017. Nuhu wakoma na mazi mawe ya yaku ya mbe. Hai mundu wa mudhemba weba wakoma na nake? Mazi mawe ya... Yani... Kwa tanga siyo ndala madhu kuma Adhiani. Wayotuwa na ukuma na mazi mawe ya. Nundu... Mazi ya mutanu... Ayan, kala kila mundu kukube tuona mwana muziki bali kazi tenji ni wadhibu kumudhocha tani anaye mundu mutanu na anaye mundu nende ete andu ya tanaye ubaguzi kwa kuyana na hundu uwe mwini uwe anata anaye kuwaza hata ya mwana muziki. Thank you. Chuto kendo kelangu enda atuki ambiye na chonundu. Nini sine sabio kana, ni nundu nungu lili kana karanga. Ni wakoma niti na gebi. Ndani uni kwache wayo na karanga. Na karanga. Nesumu weku na Adhiani night. So vune bowa manani ya nake ambe. Nya, I think kumana masi the very, very first time ya 2012. Ndiyo petuka. 2012, nina alika maondone maa. Ma kumando ndongo lika school uchao kwebo na mamande ye the very very first time koko mana karanga wewezi nena kuhije ma chango kumuzi na mweteka na mbandike wale Nandiyo nazo wangu na mwete mbaka iloji. Producer, 1, 2, 3, kamata. Sandi, umonde wazele wabio, producer. Nendizo wengale kwe suka nano hende? Tuambe kwambi ilangale kwa nino. Mbozi zi wababambe, wambogezi ya mashambi, gimagu, ya lama tema naona silo. Ndizi ya nengu kuya wike, ni uwa wamana. I'm not sure. Tuko hati ya ni wabamwe ni muda vya tuendo tuinge muda ya sebu niuzu tuhenda ni wabamwe kwa mbo manenga mitandao yaku Facebook kana kaitu enda imo folla page jeta wuhu YouTube eta wakana kaitu Busiani official videos ya kwa sio ndesi huu musubscribe huu mulike na muifollow na muishare. Yeah. Asante sana. Kana kaitu. By the way, kana kaitu ya uma ba? Kana kaitu... By the way, naligile mbandine nemo nini. Umu nini tokuwa miaka yana? Na uma school wa unu uma form 4. Umu ya form 4 ligile mbandine? Na mini only 2 years. Na niba ando nasoma. Na mina kakos kidogo. Kakos yu logo wazia kosu wazia college kana? College lakini ya mwako mwe then mwako onge na liko mudane kidogo aneza hithi lambandini nonene kukwani ilo kwa siya wali kile mbandini we mwana mwini kwa likile mwina miaka yanara alikile mbandini 2015 nana miaka 19 kwa likile mbandini una miaka 19 hee ina miaka 19 na yu ina serious kwani umeenda form 4 na miaka yanawe umeenda na miaka 16 hai umeenda form 4 mini mwaka 2012 na umeenda mindo wako no miaka ileko si then mbandine so ona wili gawe na kibandi na inoza kibandi Before toke, netoke tangalekoni ya kunuru. Pani ya kuya mbe, no ila nina kwisi na yoka naba inge? Wambi ita na inge? Sune yoya mbe. Sune yoya kuya mbe? Eee. Kwe?
Sawa sawa. Nitukieta bago. Nikienda mashambiki yose kwili yani makwele wake lake ndio cho them. Karibuni sana mitambo ni official. Sema mtandaoni wa Facebook ni Mumo TV Kenya to live ngale konesu. Vina tatu ambe kuambia laina kike nondo ni sina sabio kana ni mundu na koma na ngita na kebi yote tuna amba kwita tu songa basa. Producer ngale konia studio binde sika na we ready ambao tunenga oibisa ya masema wea. Obai ni tu ambone no yulu wake. Nondo ni sina wako mania na masema wea definitely. Yeah. Yambe kukoma na nake wako mania ya masema wea bawa. Na kama ni ya mazima wea Garden Hotel masako Adhiani Night Mukita Adhiani Night Usiyo mwaka weba? 2017 Mwako mana mazima wea yaku yambe Ai mundu wa mudhemba weba wako mana nake? Mazima wea Wae yani Kwa tanga siyo ndala madhu kuma Adhiani Wae utona ukumana mazima wea Nundu Mazi ya mutanu I kala kila mundu ko kube tona mwana muziki bali gas change ni wadhibu ku mudhoja yani anaye mundu mutano na na mundu nende te andu ya ku 2017 when wo amana na nigo ni wona moni itambe eka ku mwibu ayo zina kita ku mwibu yu wona moni itambe ya you eta we mwini kindu kila muno muno bio mase with art na thayo ni waku nita chao ta we mwini yuwe tanaye ubaguzi kwa kuyana na undu we mwini we anata ana kuza ata mwana muziki thank you chito kendo kelangu enda tukiambie na chonondo ni sina sabio kana ni nondo na ngolili kana karanga ni wako mani tena gebi ndani huni kwache wao na karanga na na karanga ni sumwe kuna adiani night so vune poa manani na ke ambe I think kumana masi the very very first time ya 2012 ndiyo petuka 2012 nina likama ondone ma kumando ndongo lika school chao kwebo na mamane ya the very very first time ni wando na kuwasia mondo moka wae wa mbe nyana kune yesimu niko liobo wa mondo mota angasi na actually na kitio konektiwa wene mundu mongiola na kuletia ambia hii fono nimeshikana nundu kuni ya mundu simu waka kuyo hiyo nguwa tene so kiloto na kuyeka ni kwa tumu wanaangania kwa ambe kumwethu kesha hiyo ndo niyo kuwelesha kuhu tuwa neni ya nake ya ambe 2012 hiyo ya ambe simone wa mam anegeidi yonesa tamono anegeidi yonesa so ndio na ndio kwa lika neke ndani kwa atane na Patrick Musango songo ni kwa atane na akina Kaprinza akina Mawadhe tuko na mambo mengi ndani wa industry no ya media. Masi ni wao mambo wa mbe. Kuombonele ya lelo. Actually na madangu mambe ma school ndio kwa hata ni wao anerifaita. Balango di ngodi uko ni ya mambo ma kisomo cha media nini. So twas your 3/4 yota anga sio lawe ukamba 3/4. Ni kwa tanga ni dam masi. Ni kwa tanga ni dam. Lazima. Tupo hemo ndo utonga kwetha or you to ebeta ubo wake menote nini ama nini ama nini nisika notanga saingi tuka atuka kilo mebaka ok vya nuku endo jinolongi ike ndai sito ya kuyo kene yulu wake but tui weto sanzo yuba teke lacha kubitha naka nachoka na kilacha kwezi lela hakuna mtu waku wanajua masi wakamba uwe the way motanga sino kitete kwefa nyama nini ama kila mtu na kila mundu nuku watete impact thayo ni wake kwezi na masi mawea so kila tutonga kwa asia kwa ndo make mashambi kimake ndo mamosi mafans wote alama na mwitu kiasi alama na gomani ya nza nini sine sabi yukanda yutuwe weto wakalako uwenge na itinesie kwa ambi yobosha ya itabosha kidogo before we recover ndo anaye ketuye Unakwani wa mumu ene naenda wana itizio ya nilikuwa naenda anenedha ona reason siya kwa tanimu ondo siyo di but definitely baula mundo kukuse ya seke ndo nugethi ya no wadhi ochona so poleni sana nene sete hithetu hithio kana ndo wa inge mebabanza kila mtu wamefila mepoteza ukamba uonde kila mundo wa iti kwa u kila mundo lo nese masema uya poleni sana atanga siyo ndema vya ni poleni sana na atanga siyo ndema wakamba nondo I think imegonga kila mtu ino imegonga tuseme tu kweli emu ndo toa makwasi ya kana kiki bodo kiki letangu poleni sana kato tiyeleba uja masema mawe yake nda yutu ambi officially mtandando wa mundi wakana kaito likuwa nzito baido ilikuwa nzito neyo we but nengi ito kwetha atuwe mama wetha pecha ndu cha dhiki oba kithi wanando mamu si ito kwetha atuwe mameke nda kila mundu iso hithi onake notuwa mwelesia mashambi tuwa siya tv no imwe radio no imwe idion dena kamba
chonde kikamba tunena kikamba kimwe maiki mazuka nyochala ngecha kasabo tofauti no omundo no omundo nake bado eneno lukele kuneno no yonge so tukwata niki twambotia idionde twakemina nesa ni chande chamba ya mukamba onange mati ya kamba esiyo ngina iyo ni siyo nena ngina neso nena na mundu ude wakamba completely waba asabi wanada menda wakwande ni wa kendo kito kita media industry na onake no niwe cha mukonga onangisi kane MSN so unaona yani masi nuna make it a impact kwa andu seme tu si tribe ukambani peke yake yani alikuwa ameingia mpaka kwa wale si wakamba kwa hivyo kila mtu pole sana ndio noma ende mtu mangia this ya ukia kisione ende ni yetu sote ni wito talk ni yondo wilie na unaweza pia na difference ipando kama kulikuwa na difference kwa mali unaweke ni kando pambo siku makeke na sawa sawa ya kila mtu masini wadi umo yondo ne kala ayo mtani na kila mtu ono ndi kwa atia na saa hiki personally ni namo commend ya na tendotoa Mrs. Violence nondo ya liwali kana ya nalikao na ina hiyo ni kitu ni kuchangamusha ni mutandao si kitu alikuwa naichukulia tena yeka kwa roho hapana inaye kuchangamusha mutandao isa hivi yenye nitoa kala na saa hiki wewe waboeko unaenda wabuo kaandeko kendo waka kuhumo katana that's how good she was kwa life ya kila mundo so mukangai asante sana sivi ni mukangai jaribu kuficha na unatokea na wewe sawa asante sana my brother mukangai so kana kaito yes atuambile baba yende tuambo minangale kone su yutu wakangale kone nuya kuke dogo watu mbe wasome ya ukamba ya nazome primary nazome ye Busia ni primary secondary nasome ya Ndithi secondary school. Ndithi neno nila yume tola mwana kewita wa King Kong. Ndithi ne senior. Mwana nivoko. Ula tuwa inake pandutu wa kunana kumi. Yes. Kweta wata ukapo. Kweta Kevingo. Ni Mananja sa inizia Mananja. No, ni ma. Kweka kuku. Ni Mananja ya tata wa ngoma yu. Ya iyo. Usuni uwa tuwa ke jukutu wa kunana. Yu kwa Mananja nivuwe teo. Uwe vutu wa yu nivu. Then yu. Kumabuko za ya uwe uzita wandela. Kwa chunu vene nabu. Ai. Etela, ambo etela. Kwani? Wee ndela. Mati ni mulwa. Mauda, yu. Ai kwe etela. Ngari kwe etela ngoja kidogo. Ninyo mkwe toa kamba na wadi? Mauda, yu kwa mauda nipa umu joga na yu witheo. Kwa witheo, kwa njoo ni mwaza. Then, kwa who next? Kazi ya keta wali kone. Is that serious? Yeah. Ukambosiwe ne mbati ni siyana ilo tono lili kana simu tomu umeti buweri ya kwenu pe nye nye nyeze pe mbuziane pe ndidi ni apato ndidi ni apato ya iko yuni nisipa pe ndidi ni nge kata no hito apato weba nese ndidi ni senior pe yu pe apato andilango yes apato andilango ina mumana ya yuwe King Kong jamaa wangu we ta wa Buzianera. Buzianera ni sembi dati na. Pe kaumbulu bon fas kaumbulu. Era serious. Kaumbulu ni wakwenu? Ya, wakwiro. Kaumbulu ni kwiro ko ni dani ben. Ai. Aya, we. 2 ve Mauda, ve Mananja. Ve. Yalama te kwaje Mananja ni tata wangoma. Tata wangoma ve Likoni. Likoni ni mwisho wa Godfather. Haya ve. Pendela ya chunu ve. Kiangazi. Kutwa siko kupe wadi umete kwenu. Kuido mwa kuido. Kuido namba ndi kunde ku athu kumi. Ku athu kumi. Muzegu. Ndio wazia. Bandi ona wale ume love you weka. Ogwa mami ona miyo kuira ago. Kadibu kabo agenza yo kabisa. No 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 nyi mina ya kuko ni by the way bata wadi kwa ta bana kedi no no no. Utuko sema watu songe ziende ki yangai. Kabisa. Ni ona ndiye zana yango kuwe zenye nayo mirari. Nasa mina ndiye na mondo eti na wana ningi. Lakini twa itwa komanite ndanzi ni akaranga. Twa itwa komanite mumo. Garden. Garden to launch mumo ya mbe. Bila twa kontwa ina ku karanga. Ndela. Ungia hiyo. Kula madamu wako na solo eta wata.
Katholombe. Katholombe, ene. Na jamaa hui na gospel. Lera wada. Luma. Luma Musolo. Ya, ene. Ya kwe jiwa lirika nevi ndani. Yubu hune batu wakomani ye the very first time. Mtu wana namedo kwa medo. Ya. Itino habu? Wa liganga mundume? Ya, liganga mitani. So kwa tusi wako etini ngebiyo primary wa somo nesa wa mina nondo nona no bugu area. Ya. Uma nga lakone isi wa ndi atayu? Yuu na uma ndi dhine. Nibuwa ono kia theka. Naeka kakosi. Ya. Yuu ukweka kendo kio konia wadi? Aipana. Heki kozi ya maunuma biashara. Oh business yu. Ya. Kwa kangu ukulie. Wili ka biashara ni nduwa sikana we mwini? Inezi. Nundo wadi ya wambe natungie 05. Lakini ndia isa urekodi. 05? Ya. Niwe primary isu? Ya, ni primary. Ngukuli, serious, satani ya ambiyo kumanda we primary? Ti satani. Pero ina rekondi, tuwa ndete youth. Na kuuma tuliozi kathole kima panga nini youth mazinda no. Iye. Na youth wendete utuwa kuwirwa ni loli. Sa hiyo atupi ingititia. Ngoja, kwa asioke lela. Ayi mwe kiara? Tuwa ndete matu, kuuma yuku ito. Na youth wendete matu utuwa kuwirwa ni ka loli. Ni loli. Kanda tu, kanda tu. Iye, vina yu matatu siya yote ino. Iye. Ngalizu ya kuito. Na youth wakawa mkobo. Ngelele uwe tukila nilutu milandalane. Kalaka kale kaya ngaula. Tuwa kimane. Nijia nina tunga wazi yona nilitika nae na ukunie kanisane. Pandu. Na ukunie yuthi, tu hile wando yuthi, tuwa ukunie. Nareka nogo kule kine. Wambenga ukunie kanisane. Yani nona, yani izu ya nini rambi siya mayuthi, ya zunu nono mangumeia. Lakini bayo mu wasi adai. Ajewa yomo arudia. Yomo arudia. Na yue muzei ya adu ya ye. Mwena kawazi ukai kodo konea. Katua kona tu ina vyo kabisa. Uli ya ye. Mwagu niye mbe wa kanisa. Kanisa anentene. Ovunza. Na itu yetu tense. Ukuma jene. Adia is all record. Adia is all record. Ya regeru. Na itu tense. Tu aketa oku. Why are you not recording again? They are on the overrogi and manas. Ilo nena yulu otu ya kana biti, kana chau nondwa inge wewe ama ya siya kana bado menda ya iba ya kwa kemango yoketa. Uwe ya kuyuma ba, ya wadhi wa mbenga. Nye kusema kweli, yuko neno kwenye chau. Peo mele na yuki ya siya ndizoma. Na nimo nazi ya Ngezo utuika mwana muziki nwa nende nga vuku manamu. Nundu inaegwa amba kisiyo simbika neza. Kwa mbe, ina nene te reality, kwa mbe ni kalandine. Shok. Shok? Hei. Lando umeme? Hei, wedu wali tuwa tene negwa. Hegwa ito kolia neza. Tue mwezo yaani. Kwete hela. Kumena siya wana kulikotanga asini. Unu wa mbe watambua mwini webaya. Kandika asio kelele lapo inti watu mea. By the way, nenewa tuwazi tuwake kamoyo. Kamoyo. Then, majoka rekodi volume 2. Ya nguwa raka biza. Yuhu volume 2 sune mbati siva yu? Volume 2, ni mwetu wa muzumbe. Kwasi ya musivi? Weza hili ya mbati izuma, ni sionde, zizi sionde. Mutwe? Mutwe. Nawe skulu? Na ni skuru. Haye, maja yoka unyo mtu na ina nama skuru. Oh, asani, kapalaka uka mweso nondo. Nisa ukukoli yesabu, saisu yeyo likala kino, wadhi no lika wonde. Lakini, yu ama tene, kativu higen wa Maria. We, tuma wano, wana maumia visa yu. Na ina na kikosi yojako, tuenda. Uma tambuzia ni. Baka ndivine, na ipasa.
tama urugelo ele visa jia kati uwe aiki nanga zaati indani ya mali iyo zaati iyo zaza aiki nanga zaati uwele ya tuwe bukujuru elo ele hawa watu andu wazume ele mana yanga wenda yo zio paiwa andu bata kumawa wethano yuwa wakena kapindi yunga na wakwata kwa toke baba yuyu ni wa mina skulu ni wa tia namba undu ma skulu bio Sawa mimi nilikuwa ile dodi school na wewe nuka saakaenda nani nuka saakaenda sio tuko saizu na gida inga ine rwadi ngaine ni ya juma uko ni eh magonere kwenda ngita wapo ndio uko nano ngita nye mundo lambo ni zeti jiu era wa mtu wa brother agaranga idana Gida na mama ni yamba ndini by the way. O kundu nes umindo yuko likamba ndini ndu nes. Na gita kwina. Na gita kwina. Ya. Toke you so walk at the kawa so mawa mina. Ebinda ni ube na mwini mukio communicate you nake? Hakuna. Ya. Hakuna. You the gamo ga mo ga ku na twenda. Twenda ru kai wi ganya. Wezi no kulya ile ono gita ko. Mhm. Mbandi la wali kilende ne bio bio. You una mina school do kila kendo chonde. Ya ku yambe wali kila yao. Kina alikile data? Kieni wa Maria? Hei kuna coffin. Saidi ya gedhura hii bandu. Ina alikile kufosi ungu wa obyo kuna makongene. Ina alikile muzome sambadwe wa obyo kuna makongene. Na ibindani nduwa onena ukatumuwa na ene mbandi isu yolo wa talent? Ndiya atumuwa na ene mbandi lakini ina alika na anadho kumituka yangewa. Rondo yu zenge. Zenge tuwa manani ye ibinda yu. Tuwa manani ye rumba kono mundi. Na okay. We mindo nda kwe nundu weni wisene na ya nene. Nda manena siya kamale siya yolo wa kucha woka nawe mwene. We nda hawe landu. Jene nda hawe landu. Geza ya nao ku ulia. Kwa wadi nuu ndavya. Ya. Okay. Kwa tuti ya nena woko koma na agaranga. We wezi. Ena kuhije ma jango ko muzi na mwere ga na mbandike wa Na ndiye na za wangu ko na za wangu ko na mwere mbaka iloyi Roger Nisika na musese ya watato process ki uneza Nkwetela ambayo kuna pozi obaini ba wetela yetela ibaini tela hi ngamele hiyo ba ubaini byo ngamele hivu kapedo kimango asante sana karibu sana mitambo ni Samuel Makite karibu sana mitambo ni Payola QT ambaye yeye nimetoka coast sasa niko bara ibara I think ni kitu hii kama sijakosea Payola QT mudheni kisulo tawa karibu sana mwene mayini ambaye woka na woka tamayini sono kutuma ndia kendo Eva Brownie karibu sana mitambo ni patuke baba yuko kwa karanga wako manata karanga Karanga itambe nage na mwoni lagi ndo ya mana nda mana
bando no ma na maskulu mwa kongo tabiwa mwana na adoku mangia eh adoku manga peswa market na na tiwe ni na ka attachment kidogo na sio kana ndekwa bucheri ningi tasia kwaza nyama zao yuba u ni wo macha wokia pipe utasia u tuwokie ona ndwangi nono tio karanga na nina mugeria lakini ndia muda bya ninyo kana ni jambiki ebi ndaju na jambiki nono ndia ezika nanga ina ndia ezika nanga kona ngita nono lakini na ibada muno na mbali yake na ina sisi sio na ina sisi ya yu maja ndwokie by the way group wake ya Facebook na zao biziara mezi group ya Facebook kwa sababu ndo kwa sababu ya fans ya mafans na mimi unajua ndo watu wamea by the way ni wao wamezio pia ninja na mezio vya reza hata kuna manana na jamaa wangu ni marehemu hata wa John Zangi Zangi ni mimi ni John Zangi maja au kwa kuna ndo boy ni bando na huku hivi hivi ndio au buru tu akomanie au vitu hizo hizo side za kwetu sasa ndio kwa kuna huku ndaju na naikeno nako manana anjo ni twa nena na anjo ni nako manana anjo ni kwanza na mwede la twa the yamba ndine twa the yamba ndine wewe bona ndine na nako manana macha twa yange wa twa manana kila mundu anengo longe namba simu hambe yo sweta maka weba baada ya 2016 yeah ambe amwenye ni na enezina enezimbatisi yako nano nene kwira chao bandine yako ambe anengitiza wa angula we kala bana mwenye oyu ni kala keno ambe anajue wezi bandi zito to kurela mbaza rodi ukamba nawe nengi ndwe bange na mwajuka mutani ya 2016 you want na karanga you feelings ya wadi si ambe yako ida ituma na sabio no mnye juku kune kenda woka kuko you know mabu no mabu na mwathire nguku by the na mwatha nguku o mudha nonsu mudha nonsu na mwatha nguku na twathi mbandine kwa jagu mamu kama endete twa nonye na atiwa muzi atiwa muzi na atiwa nzangi atiwa muzi nzangi na kenzangi ah muga na gendede na tiwa muzi you know na tiwa muzi nambata wezi na the yai ni na thani yangu ku na ndia nengata na kuna na kuna anza ngizi munya na mwe ni nambatete nambatete ndi zitu ile yana binda yu mai na mba ndi mulolongo ni kwa tiu na ambe ya tuite yana town nyaka kuku ka kwa ne gya kadangu nguku yu amiu nya muzi ti yo tho akwa da musi eh na by the way na geti yo tho na tho ye brother akwa nguku ya kwa da ilezi na tho ye brother akwa no ga twa ku mananzangi twa thi mulolongo na inya na manenga nguku ambe za wa thank you ko ni uzunge maenda ke tindo yu ke tindo ndiye ne the amba ndi katinga ati wa manager yo enja maonge wera wa wambua wambua wa ni jamaa huyo wali kama ndine ndatu ike mdogo mwito nandike officially ba kitindo kwa maki kwande kwa nondo nonenga niye mnguku weyo yake yu na hitu ayete ngewa yu nye nekala nuka uruma nekala angama jamaa ngi ne wai weekend wapi kandu kwa kone ya mene noza namba manager ndu kwa kone ya namba manager simu tu imba ndine Thursday ni kwa chikuwa kwa mbandi kakala kala hakuna simu nya haa tuwezi ya ni adhuzi ana adhuzi tuwa ya kakala kala macha ya mutuwa ya wina juu waza mbesa brother osu wake ya mutuwa ya kase ya kai kakala wa amu kautilele chau riziti mazama abikai kezo ikwi wina tiyo mazama kuicha kezo ikwi nanga yuwa ati nse ona kwa ndaitanga yu lawe thayo yu kase yu kalaka ina nikako lilewe ya kainoka mwini niwe ba
No, umoyu. Na baile kwe the man. Ah, stage ya gele nuwa vigina. Ndona atu yewe zina. Nuwa vigina. Kati ya tisa, ama kwe rambwa na rambwa na vigina. Yeah. Na adi na kuya na kuya na kuya machoka ambe kukezi wa ambe ya wezao. Dia isa ikala muomone inge. Kwa kubiyo na nduwa ikala muomone? Dia ikala. Nundu ni inge nda kasea kata ume iye wa ligilaba u? Iye, dia ikala. Yuwe binda nula wako nita solo? Solo yako nito no? Sago na, stage yesu ya edha kwa mbua. Uzi watu, yewe na hindi musuke. Musuke saluni. Musuke? Ya. Ozo mwe, mwe. Muzikia. Kwanza ni kwaje muzikia kuna cha? Kuna solo. Ni kwaje kwanza stage yesu ya naligila muzikia. Nini la muzikia mwono kwa macha. Mm-hmm. Ya. Kwete lango kule. Usuwe mwaka yiba? Usuwe 2016 ni 2017 ni wakwe kale. Yuko officially kilabu kuthochwa kilabu kwa adhoke yuwe ngarekone siya kalakala. Siya kalakala. Kwa bandine ya macha yuyu. Na yuwa huu ni boyesi ilwa ya kana kailo ya umie nono. Kwa yuwa hana kame nikaha nikaha ili amba yu kanenga mbeza kakaze yosu no kukuli yoyu nyo menahu mbeza yinenga kana kaha ika ili kambo ne wakilu mwaka kaha etela so tisi hindu karanga woka na yoka na wewasu wadea no ando no ando kwe kame nikaha amba yu kanenga kenu mwe amba yu kanenga kambo yu ya kena anza waina anza ayo yu Ona gani munini ne kul. Maili kai mene ndi mene. Dale no ona ga dale ni kama ndu ino zendi yo kabisa. Ko kwa kango kule. Kwa karanga wapo kwa wapo kwa makuma 20. Isi miaka yana to survive ni mbadi ya karanga. Kuma 2016. Baka 2021. 2021. Ya. Olumita pa unde ni mbadi yake. Mhm. Ngiye sote minge. Minge ndo. Hey, tatu ni manager. Kumeneja mindo wa Rhino. Kumatuwaze kumatuwa ndi 2017 huko wadhalu ni wana atu ikia meneja hake. Kuwendinua karanga nduwa rekodi wadhi? Na rekodi ya 2020. Kwa rekodi ya 2020 ni wako niye Volume 1. Volume 1 yaku. Ya. Kwa mbweka ngukulji kulyo kila mundo nesu otona kwethena yo. Kuthuku makaranga kwa idia na? No mundo nese lakini yuwe ta mwimo thoko mi wake na bado tawe manager wake kwiliara ne mbozi muzeo na no tabazi ya mundo kwete na ni wethuki ya sembado so no twase kana hapo kendo kila wosi kuma mbandini yake kinge muno sana haya itoke ngale kone no volume 1 ya kuja mbe yeah wami umya feeling sana Volume 1 ya kwa ya mbe. Volume 1 ya kwa ya mbe. Tiyo volume 1 ya katuwe kwa. Hehehehe. Volume 1 ya kwa. Volume 1 ya. Ambusiane. Ambusiane. Mbe, isi tu ambusiane. Nundu neguwa waseka nape ambusiane mbithatine. Neguwa waseka nape ambusiane. Niki utaosa anything mindo. Kenduki utaya wa ambusiane. Uganu ninyo wa mbe kuina ambusiane. Oh, kuwa haya nge market hauka after yeah. Kana kaituwa minie kwina. Minie wambe. Lakini mutaisa kweza mwena ila issue siya mbani. Hapana. Itaitha po? Kila mwendo kwati mlaino nake. Okay. Mbandi. Thank you. Nenda hatu thesye nondo inaonye kana binda nai na mbusia nembitha hati ne. Nane uyepe mbusia nengi uipo. Maybe uke thaba ena any issue matoka kumia wadi. Oh, hee. Kila mwendo ese lao laino nolake. Lano muko mana hata ume mbandi muko esia. So volume 1 yaku na audio na ku 2020 kwe corona yoka yoleka anga kidogo mimi simbe saba ina kukwetita na kwati wa supporter ko mali lo safari yakwa wathi mambe me support ile kondi wathi karanga wan support ye sana solo no logo ni ndiwa studio ya na ndia muwe bani I'm going to go to the house. Saingi weather busy.
lakini naweza nuko yuko na amwania so solo wako ni wani karanga rhythm yako ni uno ni jamaa wa moteti moteti waona moteti yoyo man ah bola dwa na gaba ngongo ni ngongo ni ya kwanza volume 1 volume moteti wa karanga ndio wa karanga hey, ni umi kwa karanga ni wa umi hiyo lakini ni wa ngongo ni rhythm Bezi bezi na kuniwa muzio. Kasi yema. Na kithembe na kuniwa nisokola. Chalo. Okay. Mwa kunido. Na kunido kwa kaso. Kisinga sawa. Kisinga. Kama ito fuji na ile inge. Na no baadi. Yeah. Mwan by the way kunido mimi yuko na sokola mbia kasi yema ndizo ya kuimba rime. Konela we ando rekodi inge onore na mbeza we ndani. Paina ka feeling ka kure ko. Yeah. Ebina nungwa kuniemba ti siesi anata? Ma kuniemba di tandatu. Tandatu no babe mami musiai. E mami musiai. Pe Ruthi. Pe mena, ni mena ka naito ata. Shambi ka na mena. Ruthi. Mami musiai. Ni mbusiane. Yambe yaola. E gali ka ni ka yotu ka na ka ito. Nembadi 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 tan. Mbadi tan so fa ilo ilasi ya kuko neta si babanza. Eh. Ni na volume 2. Volume 2 already yenza? Yeah, yenza na wadi umwe nikite visa. Mhm. Visa zua ngime pending kidogo nungo. Volume kwetela. Volume 2 na kunita ndi. Na kunita 20 last year. Last year. Yeah. Ne visa visa wadi umwe nikite iba. Visa iba. Nikite Ajambiki. Hapa na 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 wewe adiendo langu wewe tafu volume 1 niende. Nondo ni dhauka. Niende ata YouTube or you know ndo wewe. I think no wewe. Na si awe ndeni wa volume 1. Acha tuangalie acha tuangalie. Kana kaitu semba Facebook, semba YouTube by the way. Tu ambao subscribe kwake kana kaitu. Niboni ni kasi ndo practically kana kaitu niboni yoyo. Isene yeke onzembia. Eta ngosi yoka soko na kwa nitha wa isi moju. Haa, niwa. Haa, elu osio. Ego anu ngosi yema waji angase. Ndo zisi ya wadhi usu weta wata, wadhi usu weta wata. Niwa otia wa. Niwa yeba. Oyo. Wito wa mbosi siya wa? Ee, mbosi siya wa. So isuni yodhi ndeni wa volume 2 yaku. Kani like kwa hii YouTube channel ichonde. Kwa huku kwa kube uneke itapati siya na mindo weke yu wadhi omwe YouTube wa volume 2 kana sionde siyebo? Sionde siyebo, lakini nuumwe we visa umu. Te kango ukulia. Umu wako ati volume 1? Ee, umu wako volume 1. Kwa ni bako weke itapati yara. Nolu nye ilangu wana ye. Kana wana YouTube, mana yena YouTube channel ilewe? Peka naka yituwe no. Eno ndiye namba dizusi yonde no kwana. Kana ne mundu abingo yu YouTube ne sito abingo yozo. Kana kaito be ke uno ndo kelango na kenge ne keke. Kato ne. Eta ge bo ne. Kato pingo keke. Dato si si ne sa vione kenda iso ede ona mama to emi ama subscribe. Ne me ne kelama ke o subscribe ne chao. Kana kaito ne no ndo kwana ngina subscribe ne kenda. At least to matter be yes. Aha. Bengi ndiyo hiyo nicho kiuke na 1.12k kia na 16 videos so ni enda kuona yes nyono na babe na wadhi we na mye yele ya yes wadhi we tuwa mbao sisi ya kwa wongo maanda so unako niete we na wawa kwa mwenguli yake ni sawa bado nicho isu nicho isu okay sawa sawa ni nasio nani nasio nani sisu so volume volume 1 yaku ya yonde tu bro yako volume 1 yaku yendi tu umwa kwa Ruthi mami mosia yi Clinton Mutia ni mbuziane ni mbuziane nisio isu volume 1 yaku haya maathie yeba lasi mbadi maathie yeba lasi sisi mbadi mbadi siya kwa siye wabi nguwa kana kaitu mbuziane official hapo YouTube ko subscribe na oishare no like yeah so pena kindo kimana atia na igwa ambia kana pena kindo kisoeta studio kumwa na mashambiki baba mbe shambiki sia kwa pe visa yo bando yendo mbeza kidogo kwa tio muni support kaza ya no twa kuna mondo channel chenda kala kichanga mugetwe kaza ya tuwe kiasi ndo nzao nikana kiende na onene ba yeah
Aya, nenga na namba lawe siwa kuniwa niyo kwa atika na ano, ye mpesa, sisi ya baumbe wama nengeju. Aya, namba ya kwa ya simu, ni 0748. 0748. 153. 153. 867. 867. Sio kelela kabola? 0748. 0748. 153. 153. 867. 867. 67. Yeah, isu ni yona namba ya kwa ya simu. Sio uenda na umu kwenye muka tunduma, uka sisi yondo utuwa mako ita wemo support, tuenda po, ebisa wiyo kwa meteba studio, uiso hithi ya netuwa yiku hata metoke baba nza, undo bailete, nikenda, uiso hithi ya tuwa kiliaka na kaito. So, kuma, kwa, oyu ni chao kila tuwete lete, kuma kwa mbusiane? Oyu, tutabikete mwiwa kenda, nengu record volume 3, ya, wadhi wetu angima saa tine. Go record. Ambe yoko na. Ngima saati ne? Ya. Nondome na kuya andu wata yu? Nima wezi lo andu mese la na maezo ofa undu. Uh-huh. Ya. Ngima saati ne? Ya. Rala, nikilangu swania kanani? Nikil, no kibu swania. Ya? Yeah? No kibu swania. We could not. Again, look at Wunder. Zwane yat. It's all given, it's all given. Yes, it is the Angima. It's the Angima sat in the Yoki at you. Where's the Mundo is the Lama, the Nango Gazaria Wagilo, you can give my Itaga mate. I leg on be by the Gutali Ganga, or when I was more get away at our New Casemba. I'm going to go to the house. Amba muno. Yeah. Mbusiana, kuko kume kuma uma kwa karanga. Yu aketie kwe yonga miaweta mwini kivyako sasa. Okay, kwa amba wewe ka maono maku. So mundu wanaweza ikuetia kilabu ndio kuetia hata wende ni wambandi ya karanga. Apana. Aya, sio kela na namba ya simu ni kendola, uloto na kuetia ikuetia. Na mitandao tafadhali, mwini ono maikulia bado mitandao yaku. Mitandao ya Facebook unekana na kaitu. Nani page. Nani page, ufollow. Then YouTube. Kana kaito Busiane official. Yeah. Asante. Aya, namba ya simu? 0748 153 867. Asante, onani yake wane Diana Mary. Dini wa Facebook page yito. So Diana ni wameki ya ni kwa chene wene. Ni karembo na ni keki ya. Kageithia muno. Kana kaito nutuani ite? Na muika follow. Ni family. Oh, asante. Yeah. Ona nukaenda yeti ila. Hii ingi ingi. Kana kaitu kuma tu amana na beki ndo kimwe ni dhani si we the to mwene we to vote na ini ya lange mono ne latwe so dimbandi na ndo we nenge gita nenge kan mukera ara
Kabulagi. Kabulagi, kako kuna waya. Mm. Ewe ndi yako wana na blangi ziyo nomu. Embe wa mbio majamu nomu. Kila buchu wa ketara. Kieto wa hecho bindane juu. Nike bingone mbe. Nike bingone. Kila buchu njilika nondo cha etawa. Lakini otuko osune siye kwa note kwa ndote kawa. Yeah. So ni ndatu wa mbo test ye. Wa usuka ne wa lelile. By then ndatu mea blang. Aye ka undi aru mea. Na nene zo katu mea. Aye kwa katu mea. Kuna neba. Ziyo asi. Nezo karume ya baile hii. Kumone tuwa manana. Baile hii. Yeah. Kwe kangu kuli. Wemwene waisa kuitha wina pata wako thuku mamba ndi ngeo tena karango. Nela wae kwake. Aye. Mwaki tuyo ulikana wena wae uwa wapi kamose. Ya. Kwa uwa wapi mose. Umu umbe Kenya nima. Paka tu yutu kaasia. Tuwe kalei ndetu kuna ima kolabo tasa nima waka amba. Yeah. Ni mwini weboku nana ke kolabo no iwe wanewa. Tu kaasia suwe mtu ukele itu kuna kolabo. Mm. Tambuzia negana kaito. Aini yale. Kilole na maza na maja. Kilole na maja? Ya. Niki kilole? Kilole. No mutumia. Mutumia. Hautuwe ya anga. Hautu kateta ni. Ok. Mwe ndoya hapa kube. Ya. Uh-huh. Na karanga nondo mwe sene kume bindani ya tene. Ya. Sandi sana. Kwa hindi kuke ika maana no kongo endang. Dina seka na muka kune. So, producer. Nenge njita ya kana kaito zile joka peke yake. No inenga wasi wa maiki ya kwa. Sima maiki yake. Iye kala ye nzime. Na inenga wasia babande ni. Wasia wa maikieno ya kwa na ngita peke yake. Maiki yake sima. Sija, bado ndune sauka wasia kuhonde ni producer wa kwa. Nenge wasia nipe. Sauti ya maiki yangu ijafika. Maiki ya kwande na ambo vika. Niendo wabosia maiki ya mondo we kana kaito. No inenga wasia wa babande ni. Kwa tangita esu. Aya, onge. Susia wasia. Aya, maikieno ya kwa ye nzime. Mbokililie nesa. Waki ya mono asanti. Olange nu ya kwa bayi nino mboa. Santi. Apo sasa. Tuendo kuthima yu. Tuendo kuthima kana kaito kana kebo. Kana kaito neka niye kabika balaka ilete. Na nenda, no with that we sita meyao. Nundu we shambiki wake bingi dho. Ni we se meyao. So, baba idha benzika nende shambiki. Lazi eba yanza. Tuitha atu imu nengo siya mbe kumi. Sia metoke pe wadhi mbe utakuna pe mbadhi sia mbandi utakuna teta na mbodhi basa mbandi wese nezavyo mbadhi sia mbandi yesu ndo kuna awe onawe mbandi ne sionde nobete la sandi sana kana kaito yu approve ke waya sawa sia mbe ekomi sia metoke wenda wadhi weba mtandao nuwa Facebook Mumo TV Kenya nane solo peke yake. Tutio kuna rhythm o yuyu. So, wendoku ni wadhi weba na ni wamwini weba. Solo peke yake, Facebook ni Mumo TV Kenya. SMS 0713-124048. Haraka sana. Aya. We ready? Busia niwe sawa. Kwa tangita yesu wa mbeguwa kanele waka sawa. We sawa. Kwati ya bau niendo kuna mbadhi ile ila sie moto kwaku si akumwene ile ugengi ungi wakele. Yakuni wale mbetu monovio, eje na wao mamuinge monovio. Ni wadi wa mwini weba vio weda awesi kuna solo mbomo pio mbetu na mbula ni mono. Wakasa. Katombi ni wako na mbadi la mbomo pio koko nega. Kwa kile ya tuambi yena kwa kile ni wadi wakasa eni.
katuambia na ila siambia kwetha yetu wa baba. Nakumbuka safari tulioenda Tanzania, nikiwa na Tina, Tina, Tina yule wa Mombasa. No papa huyo kiliti yabo, tererendere. Aya, wega mande dia moto ene, tulike kemango, eni kemango. Maima wewe to adi wande no ndete yi we jima Mujia kono guzi eganda guzi eganda diga adende guzi eganda diga ada guzi eganda guzi we nane mo deni kesilo tawa mwenye majini guzi eganda ona solo wadi usui solo kweli kwa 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 kuna eni bozi ungu eni bozi ungu eni Mbozi yaku ya atane karanga, maja. Ka maja, eni. Mdo najua kwetia ili ngdomo kwetia siyebina monozi ya karanga na wande ziyeze. Najua kwetia ni kwetia mbati siyebina monozi ya wazi ya karanga nundu wana wande ziyeze. Wadi yusu na umye nguwa na wafinyo Infred ni wete kila na umye baina dena aya zandi hehehe nkai mbonga mbonga mbwete laba ini Prince Love ambete asiako vingi nangaliko nisiako mazago na wala akita waki kwetu entertainers asandi sana mondeto wafinyo Infred karibu sana metamboni alao ndemu mbende ya mindo happy birthday ya sandeni sana netuna aminye cha birthday uniku ni kuende ya na maisha kwende ya na maisha kama kawaida mondo yetu wa Diana akuitomo kunia kamweka simba baika tobi Diana Mary kuneka kuneka aya aya payola kiutia kuite umu kunia kamweka sanita kasanita ka kuneka kamwe ni ndo mete ya kidhungu di nako na kidhungu di ndio lilika na solo yacho kidhungu di onako ndio ndio kenga ndio lilika na solo yacho bado Mbano wewezi ya yege
yobogo nendozi zye babambe wambo tumwana mashambiki maku umatabi ondo tuwe mino kelelia zizi ya kamera no yobambe waku aya producer mbingu ye mike yake mm-hmm. Aya wezawa yuyu ya mashambiki maku wa ya zetuende oneza kila kivo ngumukuli ya tafadhali pe visa yako ya kwa mire wanda kedha wena support ya ku namba nesu na mwonenga tuka hii tuka umye visa tuka hiki ya mirandao nuke zaidi ya no tuwa skumma nondo mbe kila kenge ndi mwadha volume 3 ne ukete anytime tuibi kama iwa ya kumi ya yeah. Aya, umina uju? Niko umina. Iye. Aya zaza, kano ukierosa wa mlevu, mwondo yeta wa vinya Winifred, pole sana, upokea uponyaji, iwe neza wa vinya Winifred, get well soon, Eva Brownia, sandi sana, zekiuke githungudi, Peter Kithui, ondome na Kevo, wakataanza, lepa yola kiuti, azandi sana, rosa wa mlevu, nuwa liketa na, ni uitika nani, ni uima waku, kilungu, nechoki.